Mwenzenu jana usiku umeme ulikatika. Hivyo leo mapema tu ilibidi nichukue 10,000 ya akiba yangu, niende nikajaze umeme wa 5,000 na 5,000 nichukue vitu vya kupika nirudi nyumbani, na kwa kuwa ni weekend nitulie nicheki movie. Nikatoka nyumbani nikaingia barabarani. Njiani nikaona kuna duka la mangi, nikaona ngoja kabisa nipitie nichukue mchele na mafuta ili nikitoka nikajaza umeme nirudi nyumbani. Eh bwana kuingia dukani sinakutana na ex wangu. Mpuuzi mmoja huyu. Sijui kwa vile aliniona mimi, yani nahisi alikuwa na mpango wa kununua voucher ya 500, na kwa kuwa aliniona akasema nataka voucher 7,000 ili mimi nijue anaishi maisha mazuri toka tumeachana. Nikaona huyu na mimi anijui, kuwa ujinga spend. Nikamwambia mangi, chukua hii 10,000 naomba pampas za hela yote ili na yeye ajue kuwa na mimi na watoto na familia. Nikashika njia nikarudi nyumbani. Kwa hiyo washikaji, nilikuwa nawaomba kama kuna mtu ana mtoto au mwenye shida ya pampas anisaidie, aje aniungishe mimi. Nitalala na njaa na usiku tena. Kiza kitanipima suti. Ex ndo kasha niweza. Sema tu naomba tuvumiliane kama mke wa mlevi.